Eruto! Aya! Jaguala! Ai! Ah, DJ, asante, asante. Aya, tuendelee. Tuendelee. Aya, tutamalizia hapa. Tutamaliza hiyo. Sawa, sawa. Aya, tuendelee. Aya, sawa. Tuendelee. Tuendelee. Tumekuwa tukiendelea, nimepata simu kutoka governor. Na kutoka kwa DJ David watu walinaruka jana na Stop reggae. Arambe.
Dawa. Kuna kijana na chesechesea sisa katika Rift Valley. Huyu kijana naitwa Gutuny. Tutamuonyesha tabia kama wakaaji wa Rift Valley. Sisi tumetuma Ruto. Tuko na mauna mmoja ambaye na represent Rift Valley. Lazima yeye mwenyewe akae nyuma ya Ruto ndio mambo yake yawe sawa. Hapana rukaruka kwa sababu ya tumbo yako unataka usa sisi. Kwa hivyo Gutuny ujipime na ustaila kutoka leo hii. Jambo la pili, nataka niambie rafiki yangu Raila, ndugu yangu, hii BBI ukishindwa unaenda kujipanga. Ile mtu ambaye ingekuwa angestahili awe ndani saa hii ni Raila Amolo Odinga, kwa kujiapisha katika uwanja kusema mimi ni president. Ndio sasa wengine wanatishatishwa. Kwa hivyo nataka nieleze yeye 2022, ujipange. Pia Bogus Wabi. Haya. Rafiki yake huyu naitwa anasema nataka leta impeachment ya Ruto. Hii ingine hii ameseka hii. Hii nakaka manyani hii. Orengo. Ambia Orengo ulileta wakati wa Moi. Unaleta saa hii. Una nafasi ndugu yangu. Sisi tuko na kura mingi Kenya hii. Na wachumba wa Jubilee wako tayari huko mbele kungochea Orengo pamoja na rafiki yake naitwa Mbati. Yeah, Mbati. Kwa hivyo sisi kama Baringo hii hebu onyesha Ruto mahali yuko, ambia tuko sawa. Arambe! Unajua rais wetu ana makosa. Hii mkora. Nione mkono kama muko. Kwa sababu nilikuwa nataka kujua kama mpo, ndio tuseme maneno yetu. Sasa nataka nianze. Ruto wapi? Ruto wapi? Na niwaulize, huyu Ruto mnamjua? Ni nani? Ni wani? Kwa full names anaitwa Daktari William Samoe Arap Ruto. Na yeye ni asla. Wangapi asla hapa? Kono juu. Kwa hivyo Ruto na nyinyi na sisi wote tuko pamoja, si ndio? Sisi wote tumeshikana na Ruto, tumefungwa na kamba moja ya hasla. Kwa hivyo Ruto ako na watu wake, ana watu wake. Na watu wake ni kina nani? Mkono juu. Asante sana. Sasa leo
nataka ni washukuru sana watu wetu wa Baringo. Leo mumetoka kwa upendo mwingi wa kuonyesha Bwana Ruto kwamba yeye hawezi kutuziwa, hawezi kuongelelewa vibaya na sisi tuko. Haiwezekani. Inawezekana mawezekani. Kwa hivyo tumwambie Ruto mali hako akae akijua watu wa Baringo wanamshikilia kamili. Tunamshikilia kwa mikono miwili. Sasa tunataka Kenya mzima isikie kwa sababu TV yote iko live, Kenya mzima inaona. We want to make a statement from Kabarnet to the whole Kenya. This is the nerve center. Na nataka nyinyi museme. Ni nani atakuwa State House 2022? Ni nani?